Kwamba waziri wa elimu Ezekiel Machogu amekanusha hoja kwamba alisema serikali haitafadhili vyuo vikuu. Kulingana naye, alinukuliwa vibaya, kwani tayari serikali imetenga shilingi bilioni 50 kwa vyuo vikuu vya umma. Hata hivyo, amevitaka vyuo vikuu kubuni mbinu za kujitafutia mapato zaidi badala ya kutegemea ufadhili wa serikali pekee. Government is supporting universities, and the government will be able to continue supporting universities through capitation and even infrastructural funds. That if there are other ways that we can also be able to generate income for our universities, why not? Because universities are also supposed to indulge in research, and what we are saying is that we can also explore other ways of generating income.